zombi Figo yitagine he negereka gahoyi Records. Figo yangu naihurumia njengune naihurumia figo yangu naihurumia Ipembe Lyamva naihurumia ngozi yangu naihurumia Ipembe Lyamva naihurumia ngozi yangu naihurumia Ipembe Lyamva Taruho moyo toi lokola Taruho moyo toi lokola Wasani ni kio cha jamii ile rodale timu seri ya Figo pamoja na uchunaji wa uongozi dalila wa Tanzania zogontemi tujihadhari wa Tanzania kwa utekaji unaoendelea kwa wakubwa na watoto bachuna ngozi e Tanzania wengi la he pagoji wa Figo e Tanzania wengi la he Bachuna ngozi e Tanzania wengila he Bagoji wa Figo e Tanzania wengila he Nyanda Inalo Manu tulilila Manu walitekwa e Tanzania e tulilila Manu walichunwa tulilila Wana Inalo e Dayanga Naihurumia figo yangu, naihurumia njengune Naihurumia figo yangu, naihurumia njengune Naihurumia ngozi yangu, naihurumia Ipembe Lyamva Naihurumia ngozi yangu, naihurumia Ipembe Lyamva Taruho moyo, toi lokola Taruho moyo, toi lokola Ipembe Lyamva Twaluha wa Tanzania, twaluha wa Sukuma Twaluha wa Tanzania, twaluha wa Sukuma Hey Kali Toi loko lala, wasi wasi pia wano Toi loko lala, wasi wasi pia Tanzania Yee, taluha wa dalila wano Biashara ya Figo yafuma mahe abachuna ngozi yafuma mahe dalila wanu agasha hanna malite kwa titaki tolelela Figo jile solwa kimba he chile firwa ngozi tole chunwa kimba he maleka jinja e Figo jile gochwa Kema he vale kajinja Naihurumia figo yangu Naihurumia njengune Naihurumia figo yangu Naihurumia njengune Naihurumia ngozi yangu Naihurumia Ipembe Lyamva Naihurumia ngozi yangu Naihurumia Ipembe Lyamva Taruho moyo Toi lokola Taruho moyo Actually, this is a serious issue taking place in Tanzania. Different people, especially children, are being taken or captured by unknown people. So, different organizations of human rights, they have to be take care about this legal issue in Tanzania. Ipembe Lyamva+Ng'wana Malachene records.